Kirinyaga? Simulisikia? Na nikasema mimi nitafanya vile watu wa Kirinyaga wanasema. Mimi nitawauliza ndugu zangu na dada zangu, kwa sababu nasikia mmesema mtanirudisha. Mnataka nikuje na chama gani huku Kirinyaga? Nikuje na chama gani huku Kirinyaga? Nikikuja na hiyo chama mtanirudisha? Wangapi watanirudisha kwa vita? Wanasema hiyo ndio njia tutafuata, si ndio?